wewe haitafanya ukarabati wala matengenezo ya aina yoyote. Kwa wale watu wakapokea ujazo, hawa watu ambao wamejikinai wakaanza kushangaa, hawa nao wananena kwa lugha, hawa nao leo wameshukiwa Roho Mtakatifu, imekuwaje hao? Ndipo inakuja ile Yohana 17:17 kwamba kabla ya mambo yote, wakati Petro akifundisha, wale watu walijikuta wanatakaswa na ile kweli, kwa ile neno Yesu ndio kweli. Petro alihubiri kweli juu ya wale watu, kupitia ile kweli wakatakaswa, wakawa safi. Ndio maana wakapata ujazo wa Roho Mtakatifu pale kabla ya mambo mengine. Na Petro akasema, kama watu hawa wamepokea kipawa, kitu gani kinawazuia wasibatizwe? Kwa kiwango chako ambacho unaweza kujiweka, ndivyo Mungu atakuhudumia hivyo hivyo. Ukiona ujumbe huu nimesindikiza ni wa hawa, watapokea hao. Yesu atusaidia sana. Ukiona safari hii si ya kwangu, wataenda wanaosafiri, utabaki wewe. Na hapa Biblia inaniambia kwamba hakuambia njoo mbele nikuwekee mikono. Ni wakati tu anafundisha ile kweli, na kwa sababu mioyo yao walikuwa wameifungua, walikuwa na utayari, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu akawahudumia. Bwana Yesu atusaidie. Je, wewe uko kwenye position gani? Wewe umejiweka wapi? Umejiweka wapi? Ni wao. Mambo yanafanyika na ni wao. Sio mimi, si usiki. Ni wao. Sawa. Vile unasukumia wengine ni wao, watapokea wao. Kama tunapitia magumu nasema watajua wenyewe. Ngoja tuyapitie, wakati Mungu atatupa baraka, tutabarikiwa sisi. Hawa watu pamoja na kuambatana. Kwani haujasoma kwamba Yuda aliambatana na Yesu? Lakini ni nani aliyemsaliti Yesu? Kwa pamoja na kuambatana na mtu mwenye nguvu, haikupi tiketi ya kufaulu. Pamoja na kujiunga na genge la wenye akili, ikiwa akili yako wewe ni ndogo, itabaki kwa, hauwezi kukuboost